Vipi? Tuondoke. Vipi kuswela? Tuondoke. Samani dada. Kabla sijaanza mambo yangu nilikuwa naomba umtoe mtoto aliyeko ndani. Mtoto? Yes, kuna mtoto huko ndani mwanalia. Mbona sisi hatuna mtoto huko ndani? Hakuna mtoto? Hmm. Sawa, sawa. Vipi? Tuondoke. Vipi kuswela? Tuondoke. Sikiza nikwambie mwanangu. Hivi kwa nini mwangu kila deal tunalotengeneza linazidi kubuma, eh? Mimi nimetengeneza ili lili nikajua kabisa yeye hela lazima tuje kuipiga. Yaani mwanangu mimi ndo sielewi kabisa. Yaani sielewi. Na mimi mawazo yangu ile mama ana chochote kile. Eh, mimi nimejua ni mwepesi lakini nimeingia mle ndani nimekuchangana pigwa pale kwenye ule mnazi sio mpaka tunafanyaje mwanangu. Alafu nilikuwa najua ili deal tunatoka hapa tunapiga hela. Mimi hata mpaka saa hizi unavyoniona. Mimi nina njaa sijala. Sio tunaishi. Alafu bado nimebamizwa mgongo wangu kwenye mnazi. Sio napata wapi hela ya nani? Sikia sasa nikwambie kitu kimoja. Mimi nina wazo moja. Wazo? Wazo gani? Rudiana yule mama. Ah. Nilijua na mawazo ya msingi kumbe unaniletea wazo la kijinga. Oh mwanangu, rudiana yule mama. Sikia sasa nikupe mbinu, sawa? Unarudiana naye. Alafu unampetipeti, unafanyaje ni kila kitu unachokitaka unamfanyia. Unajua? Eh, unampa mahaba. Ukishapa mahaba, uhakika ukimwomba shilingi fulani nakupa. Ila wewe umeenda kichoko muda ule. Ah, yani mimi nikwambiaje? Mimi yote hayo nimefanya na mpetipeti yule mama ni mbaili, atoi hela. Hamna mwanamke mbaili bwana mwanangu. Wewe fanya hivyo. Wewe jaribu tena. Mimi nakuamini, tutaishi vizuri hapa mtaani. Sawa. Na poa. Ngoja nikalijaribu wewe mwenyewe unanijua ndani kubali. Tuanze tu mimi na nakuamini hakika. Vipi? Poa, naona kiguu na njia sasa hivi najua kalili. Unaenda wapi? Ah, kumekucha tena nataka kupata starehe kwa kibenteni changu. Mchana unaona unajua raha za mchana. Wewe tena. Wewe si una mmeo wewe? Hivi kwa mmeo wako unakosa kitu gani shoga yangu? Bibi wewe. Ni kweli mimi na wewe ni mashosti. Ila kwenye mambo binafsi tusiingiliane. Fanya mambo yako, mimi niache na raha zangu na mambo yangu. Upo? Usijua ni usiku wa giza. Yaani kuna wanawake wengine hawana haya. La. Kaka, naisi mpaka kufikia muda huu, shida zote zimeisha. Ile mambo ya kufanya, ya kujifanya si waganga, kutapeli watu, naisi itakuwa mwisho mpaka muda huu. Na isitoshe hapa nilipo, na njaa kinoma, nitaka buku mbili basi. Nitaka pige msosi, unajua? Ah, ndugu yangu mimi sina hela, sikudanganya. Sina hata 100 hapo unaponiona.
Acha masiala bana bro. Wewe buku mbili tunayo yani nashinda kunipa. Kweli sasa mimi hela natoa wapi? Mimi sina hela hapa ndugu yangu. Unavoniona hivi niko mweupe kama ulivoniacha asubuhi. Sina hata 100. Sasa una fail bro. Kwa sababu mtu kama toa hela wa nini? Eh? Yaani mara 10 bwana tungerudia mambo yetu yale yale, ila sio kudate na mtu ambaye atoa hela. Mke wa mtu kama yule afa kupi hela. Eh? Mimi nilijua mdau tayari nakuja hapa napata buku mbili kwenye chai hapa toka asubuhi tumbo hamna kitu. Ah, una fail. Sasa sikia. Mimi nakushauri jambo. Chana nayo yule mama. Tafuta lika lako yani. Si unajua? Uyu wangu mimi bado nampenda yule mwanamke. Sema nini? Haina shida tamalizana. Shemeji, kuwa makini kama nilivyo. Sawa, haina shida shemeji. Nashukuru sana kwa kuniambia tu ukweli. Sawa, mimi naenda. Unatoka wapi sasa hivi? Niko hapo tu kwa shoga yangu. Hayo mambo yako unayoyafanya yote nimeshayajua. Kwa hiyo kuwa makini sana. Kuwa makini sana. Muogope sana mtu mpole. Siku akiamua kuja kuleta ukali wake, itakuwa ni shida kwako. Nikikukamata, nikikushika, sawa. Nguduri. Mimi nataka niachane na yule demu yule. Kwa nini uachane naye kaka? Mshangazi kama ule. Utaishije hapa kijijini kaka? Ninavyokuambia hapa, usilojua sana usikuagiza mwana. Ule mshangazi hakuna kazi kabisa. Hamna kitu vipi? Hana show ama vipi? Lakini pesa si unapata? Sasa bora ningekuwa napata pesa ningejituliza ndugu yangu. Yaani pale sipati kitu kingine tofauti na mapenzi. Ambao mapenzi hata nikisema napambana naweza kupambania hata kwa mwanafunzi au kwa mwanakijiji yeyote naweza kuyapata. Lakini mimi najiriski mwenyewe nafanya mapenzi na mwanamke wa mtu ambaye anisaidii kitu chochote. Emu ashum ndugu yangu. Mtu kama Blaza Mbwela siku moja ananikuta, itakuwaaje mwana? Basi sikia. Kuna mchongo mmoja nimeufikiria. Nitakupatia na mimi utapata pesa nyingi sana. Usichokijua, yule dem pesa anazo. Anatembea nazo kwenye pochi tu. Ila zitakuwa zetu muda si mrefu. Niamini mimi akili mingi mzee. Saizi mimi sina hela kabisa. Sabini, baby, mbona pesa kubwa sana? Njoo sasa hivi sina hela, alafu mume wangu hajapokea bado hela. Ila naomba univumilie basi, kama siku mbili tatu hivi nitakupatia. Sawa mpenzi wangu. Sawa. Usikasirike huko. Ishi hapa bwana.
Unajua tena huko mtaani kwetu ambea wengi. Sasa ni shiaji hapa. Ona, unaweza kufika huko. Kuambia kakuona au mmeonga katokea. Ikawa so, nikakosa tena uroda siku nyingine. Siku umecheza leo umecheza mwanangu. Umeniongezea point 3 kichizi. Leta huo mkoba nikatafute nani hizo. Hizi hapo. Wewe. Leta mkoba huo. Nifanya huu ni. Nitauponza. Unatoka wapi saizi? Nilienda kwa mama Juma kwenye vikoba. Una uhakika na hicho ambacho ninachokisema? Ndio. Na mkoba uko wapi? Nimesahau kule kule kwa mama Juma. Kwa hiyo wewe unajifanya janja nyani kula windi beach au sio? Mama Juma ndo kakupatia? Kwani wewe ulimuunga mama Juma? Basi huyu amenipa huyu ambao wewe ulimuunga.